Are you sure you're talking to me? Okay. Butusikie basi. Niambie. Tosha nikadi kwa interview, nataka kusikia nini. Si nataka kinyo una umeniitia, like I was just passing through, and then you think it's okay to just talk to me, call me, what is happening? What is happening right now? Ni nongea kizungu mingi. It's how I talk. Does that make any difference at all? Unanirecord ama nini? Unajua nyinyi watu unaweza kuwa mmetumwa hapo. Unajua mimi ni wa kubangaiza tu. I actually don't understand why women have to be so narcissistic. Well, just because I'm holding a phone it gives you the idea that I'm actually recording you. That is just being over yourself. Excuse you. Unaitwaje? Heli Bella Mothoni. Si Mothoni, ni Mothoni. Here goes, oh my god. Yani wewe, you're just sitting around idling without a job at the end. It's okay for you to just make comments about my name. It's Mothoni. Wewe sasa, wewe bana wewe, usianze kuongea ongea. Unaongea mingi. See, this is what exactly I'm talking about. Mbona unachukia wanaume? Mbona unachukia wanaume? Yani you've just made that, as in you make your comment as in just because you've met me ati nachukia wanaume. Excuse you. It's because us women are more important than men. Like, you guys have been treating us like trash, like so shady, and then so right. So wewe ni feminist? So mimi kukatia ni shida, sindio? I'm not putting a label to it, but if you call it feminism, yes, then fanya yeah, hii. Yeah. Ingia box kama mademu wengine. Kwani I have to be like any other lady? Oh, I mean, I don't... Kwani mfano. Madam! Oh my Hello. God. Niaje? Okay. Kaje? Unakaa fiti? Thank you. I love you. I love you too. Oh my... Madam, excuse you, what is happening? Umesikia? Like, what is happening? Guy, what? Hey! Unajua si mbaya, wewe ni feminine. Kwa sasa si watu tunaishi hii life yetu. Tuache tu sisi. Sasa wewe ni nini? Mimi ni wa kukatiana. Wewe ni wa kukatiana. Nimekatia mademu. Lakini sasa just because wewe ni wa kukatiana unadhani unaweza katia kila mse. Kuna wenye tuko na restrictions baba. Tuko na restrictions. Wewe ni feminine, ndio? Yeah. Lakini sio na msichana wenyewe ameingia box tu sasa. Yeah, because us women are different and that shows that as in yes, feminist, mimi ni feminist. Mimi sitaki vita. Si ati nimesema unataka vita. Hebu sikia venye wanaume. Ati just because a woman is like being moody or something they think that sasa ni vita. It's si vita baba, unasikia? Ni kuji express and very soon women are going to be like that, unasikia? Okay, it is your stand. Oh, ume lose una kitu kusema. I don't mean feminist. Mothoni was okay. Feminism natukalianga mwenyewe, lakini sawa. What do you even know? Hakuna vita. Shika tano. Hakuna vita, shikilia tano. Just because you've literally begged me it accepts. Hakuna vita, ume lose. Madam, hebu kama mimi kiasi. Again. Come. Again. Come madam. Again. Come. You still doing this? Si tumemaliza na uende. So just supposed to, you know. Tumemalizana. Madam. Bye.